For them to go in the land of Ahab. There are so many ways that were there ambazo Mungu angetumia that God could use ili Musa awatoe wa Israeli katika njia utumwa for Moses to deliver them from the land of oppression. Aliona ni vyema atumie ile njia aliyoitumia. But he saw that it was good to use the way he chose. Mimi nikusema ya kwamba this is to say njia za Mungu that the ways of God njia zetu and our ways ni tofauti sana different. Kama vile ananavyo katika neno lake like how he says in his word the mind of God and of human ni kama bingu na dunia it's like heaven and earth. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Kwa hivyo Mungu anakusudi nje njema na wewe. So God has an agenda with you. Anakuwaza mawazo mazuri. He's thinking well for you. Yale unayoyapitia what you are going through yale ambayo yako moyoni mwako what is in your heart ikiwa yanalingana na mapenzi ya Mungu if it is upon the will of God. Mungu ana njia God has a way ambayo ataitumia kwa sababu yako that is going to use for you. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Mungu ana njia God has a way ingawaje haitakuwa conducive kwako and though si mzuri in you lakini hiyo njia ndio Mungu anaitafuta and that is the way that God is seeking. Bwana asifiwe. Amen. Ninatafuni tafakari kuhusu Ibrahim na Lutu. I am thinking about Abraham and Lot. Wakati Abraham alipoitwa when Abraham was called Lutu hakuitwa lakini alimfuata. Lot was not called but he followed. Lakini alimpenda sana. Maybe he loved him so much. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kumbuka but remember Abraham alikuwa akifuata sauti that Abraham was following the voice. Lakini Lutu but Lot alimfuata Abraham was following Abraham. Na walipofika nyikani and when they went to the wilderness nchi ya Kanani in the land of Canaan na Mungu alikuwa amemuita Abraham and God had called Abraham amemhusisha Lutu he had not included Mungu alitafuta njia God looked for a way ili aweze kuandamana na Abraham maana yeye alikuwa na kusudi na Abraham to go with Abraham because he had a reason with Abraham. Amen. Amen. Nataka uangalie vile Mungu hufanya kazi. I want you to look how God works. Hafanyi vile tunavyofikiria. He doesn't do as we think. Unapofikiria njia hii Mungu anafikiria njia nyingine. When you are thinking of this way he looks for another. Mungu akaangalia akaona. He looked and saw. Siwezi kubariki huyu mtu. I cannot bless this one. Siwezi timiza. I cannot fulfill my covenant na yeye. Agano langu na yeye. Na kwa hivyo kuna jambo litafanya. And so through that I will do something. Hakuwa na shida na Lutu. He didn't have problem with Lot. Hakuwa na shida na Ibrahim. He didn't have problems with Abraham. Aliingia kwa wachungaji. He went to the servants. Bwana asifiwe. Amen. Wakaanza kugombana na kuvurudhana. They started conflicting. Akaweka hekima yake kwa Abraham. He put his wisdom in Abraham. Abraham akaita Lutu. And Abraham called Lot. Akamwambia mimi na wewe ni moja. He said me and you we are one. Tufai kugombana. We should not conflict. Sasa wewe fanya hivi. Now do this. Hata hawa wachungaji hawana shida. Even the slaves and servants. Shida ni mimi na wewe. The problem is between me and you. Amen. Amen. Nataka uangalie vizuri. I want you to look keenly. Lutu na Ibrahim hawako wakati wachungaji wanazozana. Lot and Abraham were not there when they were conflicting. Ni Mungu anasababisha wazozane. It is God causing them to conflict. Aweke hekima kwa Abraham. Put wisdom in Abraham. Ili separation ionekane. So that they can separate. Maana Mungu anataka kumbariki. Because God want to bless. Wakati Mungu anataka kubariki. When God wants to bless you. Hallelujah. Amen. Aweza kufanya mambo mabaya sana. He can do the worst. Hata wakati mwingine unauliza kweli huyu ni Mungu? Sometimes you inquire, is this God? Wewe angalia Ruth na Ibrahim. Look Lot and Abraham. Wachungaji wamezozana shamba kule malishoni. The servants are conflicting in the wilderness. Wao wako pamoja nyumbani. They are together home. Lakini Mungu amesababisha. But God has caused it. Kwa nini anasababisha? Why has he caused it? Maana lazima kazi ya Mungu itimie. Because the work of God has to continue. Bwana asifiwe. Amen. Ili neno litimie. So that the word might be fulfilled. Ambalo linasema that says yeye hujitukuza anapotenda mema na hata anapotenda mabaya. He uplifts himself and he is good. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Yeye anajitukuza. He uplifts himself. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Ndio maisha sio mazuri kwako. Yes, life is in a mayhem. Biashara haiendi vizuri kwako. Your business is down. Lakini chunguza vizuri, maybe Mungu anataka kujitukuza. Interrogate well because maybe God wants. Maana njia za Mungu sio njia zetu. Because the ways of God are not our ways. Mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. The mind of God are not our ways. Usipofahamu vile, if you not understand, unasumbuana na Mungu. Then you are in conflict with Bwana God. Bwana tusaidie. Amen. Ibrahimu akamwambia Lutu. Abraham told the Lord, "Sio na mafutano pande. Let us not conflict. Ukienda chini naenda juu. If you go down, I go up. Ukienda juu nateremka. And I do
Abraham. He was happy. The servants were happy. I think when they were taking the flocks towards Sodom, and the flatness of Sodom, there were those waters. I think the servants, they were saying, they are going to die there. Let us see how they're going to survive. But in his heart of Abraham, he had not reached where God had promised. The voice he had, there was a good place he was going. You know what? Unajua nini? Sodom was destroyed. Nani alikuja kumsaidia? Who came to rescue? Ni Abraham. It's Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah, Abraham alimsaidia mara mbili. Two times he helped him. Wakati mmoja wezi waliiba mifugo yote. One day the thieves came and took the flock. Abraham akapasuna akairudisha. Abraham pursued and he returned. Hawangeweza kupanda milimani maana kule walilindwa na Mungu. They could not go up the mountain because God was protecting them. Ya pili ni wakati alikuja kuangamiza. The second time is when Sodom and Gomorrah. Ukipanda milima hautakuwa na dhambi. When you go to the mountain there is no sin. Na hiyo ni kweli. That is true. Whenever you are praying. Wakati unaomba. When you engage in prayer. Wakati umeingia kwa maombi. It is very hard to sin. Ni ngumu sana kuasi. Maana unainteract na your God. Because una. Lakini wakati uko kule chini umetosheka. But when you are in the valley. Unakula na kunywa na kuchana. You are eating and sleeping. Hiyo ndio unakuta gossip imeanza. That is when you find gossip. Abraham went to the mountain. Let us go to the land. The ways of God are not our ways. The mind of God are not our minds. Why there was a disagreement with the servant? God had a reason for Abraham. Amen. It is mine. Amen. Amen. When we declare, you have to grasp that. Amen. Amen. We were told this is a secret. The secret that was hidden from the beginning. Tuliweza kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. We learned about the Holy Spirit. Na tukasema ana majina mengi. And we said he has a lot of names. Yeye ni Roho wa kweli. He is the Spirit of Truth. Yeye ni Roho mshauri. He is the Counselor. Yeye ni msaidizi. He is a Helper. Yeye ni sauti ya ndani. He is the inner voice. Yeye ni Comforter. He is Comforter. Bwana asifiwe. Amen. Mfariji. Tunaambiwa mambo haya yote na tukafundishwa. We have been told that and we have been taught. Aliishi juu ya maji. He was hanging over the waters. Akaja akawa Emmanuel pamoja nasi. He became Emmanuel, God with us. Akaenda na akarudi akiwa mfano wa moto. He ascended and descended as fire. Leo anakaa ndani yangu na ndani yako. And today he's dwelling in you and me. Kwa wale ambao wameamini. For those who believe. Na hapa nataka kuongeza kitu kidogo. And I want to add something.
Ikiwa alienda na kasema anarudi kwao. If he went and said he's going to get back to them. Na akarudi. And he came back. Na pale katika Pentecost wakaona miale ya moto. And during the Pentecost they evidenced the fire. Na wakawa wamebatizwa na ubatizo wa moto. And they were baptized under the fire. Wakaanza kunena kwa lugha mpya. They started to speak in a foreign tongue. Biblia inasema akakaa ndani yao. The Bible says he indwelt in them. Sasa ako ndani yako. Now he is in you. Ako ndani yangu. He is in me. Angalia vizuri. Now look here. Unapoona John ni mbaya sana. When you see how John is bad. Anajifanya sana na hii Kiingereza yake. He is pretending speaking all English. Anajifanya. He is just pretending. Yeye amesoma sio kuliko wengine. He is just not above any other. Kumbuka ndugu na dada. Remember. See John. It is not me. Yule aliye ndani yake. It is him who is in him. Bwana tusaidie tujue. Hallelujah. Kwa hiyo unapomdharau na kumsengenya. So when you disregard him and gossip. Remember well. Kumbuka kabisa. John is not living but Christ in him. Ya kwamba John haishi bali Yesu ndani yake. Na si Yesu anatuwezesha kufanya yale tunayofanya. Jesus who enables us to do what we do. Yesu amekuwezesha kuja. God has, Jesus has made you to come. Wewe una mamlaka koko nyumbani. You have power over your home. Ungekaa na familia unawaambia simama keti simama na wake simama. You can order them around. Ni nani aliyekuleta hapa? Who brought you here? Yesu aliye ndani yako. Jesus who is in you. Lakini hawajakosa kukuliko. They are not sinning more than you. Yeah, sio dhambi imewapeleka huko. It is not sin that has made them there. Wewe ni mzuri. That you are so good. Neema tu ya kufikiria. Just by the grace has come to you. Tuogope maana iko ndani yetu. Let us fear because it lives in us. Bwana asifiwe. Amen. Ninapokuona ndugu na dada. I see you. Nianze kuona Kristo. To see Christ. Bwana asifiwe. Amen. Unaponiona. Do you see me? Ole Kristo. See Christ. Maana because tuliambiwa. Because we are told. When the world was created, Roho wa Mungu alihuba kule juu. The spirit of God was hanging above. Bwana asifiwe. Amen. Hangeweza kutokelezea. He could not reveal. Akaona huyu mwanadamu. He saw the human. Maana dhambi imemuondoa kwangu. Because sin has separated me. Nikiwa na mwili. I will go with the body. Nijaribu kumrejesha. To try and bring them back. Akakodesha. He borrowed. Tumbo ya Maria. The tummy, the stomach of Mary. Na akaingia. And he went in. Nilikuwa nikifanya utafiti kwa nini Yesu anaitwa the seed of a woman. I was doing a research, why is Jesus called mbegu ya mwanamke? Kwa sababu Yesu hakuzaliwa na mwanamke. Because Jesus was not conceived by the man. It was the power of the Holy Spirit. Ilikuwa nguvu ya Roho Mtakatifu. The spirit that was hovering over the water. Ile roho ambayo ilikuwa inaninginia juu ya maji. Mimi nimezaliwa na Derito. I have been born by Derito. Yes, na mama yangu hapo hapo mama wa Jiro. And the mother wa Jiro. Lakini Yesu sio hivyo. But Jesus is not that. Aliingia tu ndani. He just came inside. Ili aweze kutoka akiwa kwa mwili. To come out with the flesh. And he was told Emmanuel God with us. Anaona hawa watu hawawezi shika kitu. He saw these people are not getting this. Anafufua wafu. Then he is raising the dead. Wayahudi bado wanamuinukia. The Jews are coming to him. Wanasema anafufua na nguvu za Beelzebub. They are saying he using the power of Beelzebub. Anaona hawa watu hawatashika. They are not understanding. Akamwambia wanafunzi. He said the disciples. Inanibaza niende. It is supposed that I go. Nimefika lazima niende. It is the time that I go. Nisipoenda. If I don't go. Msaidizi hatakuja. The helper will not come. Msaidizi atakuja kufanya nini? What is he going to come? Maana lazima akuje. Because he has to come. Kwanza kabisa atakuwa ndani yetu. He will be in you. Jambo la pili. Second thing. Ataweza kuwaongoza katika kweli yote. He will lead you to all truth. Kwa sababu yeye ndiye roho wa kweli. Because he is the spirit of truth. Hallelujah. Hawezi kuongoza akiwa nje. He cannot lead you outside. Lakini ataongoza akiwa ndani. But he will lead you from within. Sasa jua hivi. Now know this. Nataka utazame jirani yako. Look your neighbor.
Just look your neighbor. Aza kuona Yesu akiwa ndani yako. Start seeing Jesus in them. Aza kuona ndani ya huyo. Start seeing Jesus in them. Maana alienda kabadilika kawa Roho Mtakatifu. Because he went and he transcended to the Holy Spirit. Akakutokezea. And he revealed. Kama vile alitokezea mitume katika Aparum. Like how he revealed himself in the Aparum. Kama vile alijitokeza wakati wa Musa katika kichaka. Like how he revealed in the wilderness to Moses. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeye anaitwa Yehova moto ulao. He is called a consuming fire. Na alikuja in form of fire. Na he came in form of katika mfano wa moto. Na akaingia ndani yetu. And he indwelt in. Sasa sio wewe unaishi. It is not you who live. Hapana. No. Pengine umkatae. Maybe you refuse. Lakini yeye huyu wa kweli. But the spirit of truth. He doesn't have any uongo hata kidogo. No lies. Hana mawazo mabaya hata kidogo. No bad thoughts. Kwa sababu atatuongoza katika kweli yote. Because he will lead us to all truth. Na hiyo kweli ndio leo tunaendelea kujifundisha. And that is the truth we are going to continue. Kama umeona Yesu ndani ya huyo. I don't think you have seen Jesus in them. Umemwona? Have you seen Jesus? Is he there? Kuna utukufu. With glory. Wewe unaona yule alahemia. Can you see how is the Kadiona ndani ya jaone. Go see those who are outside. Ona aletea kaona bado akora go dahemia. Even when certified no glory. Kwa mulo rato ora. Because the Moses. Ndio ya mimi ni wake. Hapo bodi ndiye uka. Yes. Aikala haa dikirenye. And is that down? Ndio ndio shono monini. What do you think? Simoni. It's not a small thing. Wewe akile mtu wewe mtu hapa. He has his own decision. Yes. Yes. Lakini yule aliye ndani yake anamwambia utaenda ukae hapo. But he who is in him. And you sit where you are told. Na usikilize. And listen. Nani? Who? Roho wa kweli. The spirit of truth. Hallelujah. Amen. Huyo Roho wa kweli. The spirit of truth. Ndani yako na ndani yangu. Who is in you and me? Unafaa kumuogopa sana. You should fear him. Unafaa kunyenyekea kwa ajili yake. Tunafaa kutetemeka. You should tremble. Hallelujah. Amen. Tunapomtumikia. When we are serving him. Lipo kwa tunaimba. When we were singing. Lipo nikifikiria mambo mengi sana. I was thinking a lot. Tunaimba kabisa. You sing and dance a lot. Unajua kwa ndani yako. And you know he's in you. Sasa nilikuwa nafikiria. So I started thinking. Anaanza kuniona nikifanya nini? What has this thing been doing? Hapo ndani yako. And he's in me. Amen. Amen. Mungu atusaidie sana. May the Lord help us. Ndio ndio ile siri. That is the secret. Naweza tunafaa kujua zaidi. That we should know totally. Naendelea na huyo roho wa kweli. We are proceeding with the spirit of truth. Nilipokuwa nikiomba Mungu kuhusu roho wa kweli. When I was praying to God about the spirit of truth. Kuna mambo ambayo Mungu ameenda akifunua. There are things that God has revealed. Sio ya kwamba hayakuwa. Not because they were there. Not because you have not read them. Sio ya kwamba hujayasikia. Not that you have not heard them. Lakini kuna mambo mengi ambayo Mungu anaendelea akifunua. But there are many things the Lord is revealing. Neno la Mungu linasema. The word says. Kuna mambo, kuna majina ambayo Mungu ameita roho wake wa kweli. There are names that God has called the spirit of truth. Na baadhi ya hayo ni roho wa kweli. And some of them is the spirit of truth. Na hiyo inaonekana katika kitabu cha Yohana 14 mlango wa 17. And it is found in John 14:17. Inasema hivi, hebu tusome. It says that the spirit of truth, the world cannot accept him. Because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he lives with you and will be in you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yohana anafunua siri ya roho wa kweli. John is revealing the secret of the spirit of truth. Neno la Bwana limesema hivi. And the Bible have said. Kama vile tumesomea. Like how we have read. Ndiye roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea. He is the spirit of truth that the world cannot receive. Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Because it does not see him or know him. Mbali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. But you know him, for he lives in you and he will be in you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka uangalie vizuri. I want you to check here. Inasema hivi. It says. Maana. Because. Niko katika aya ya 17c. 17c 17 hapo. Bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. But you know him, for he lives with you and will be in you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu akasema kwa wanafunzi. Jesus told the disciples. Sitawaacha yatima. I will not leave you orphans. Naenda lakini naja kwenu. I am going but I'm coming. Akaenda juu baada ya siku 10 akarudi. After 10 days he came back. Akakaa ndani yao. He stayed in them. Kwa hivyo yumo ndani yetu.
so he lives in you. And because the world does not know him, and it is not in him, they cannot understand this is a secret. Jesus is saying, this spirit of truth, you know him, but the world does not know him. How do you know him? Because he's coming to you and he will indwell in you. The spirit of truth, he lives in you. He lives in me. Even though I am a sinner, despite you are a sinner, amen, he will live in you. He will live in me. I want you to like, what makes Jesus come? Because he is in you. When you sleep, David knew. And he said, you know my sleeping, when I wake up, when I wake up, even my living coming back, because you cannot leave me. Amen. Bible says, this holy, the spirit of truth, he indwells in us. Amen. He has two things. Two levels. He has two levels. For you to know him, and to live in him and contain him, and for you to know why he's called the truth, the spirit of truth, you have to understand the two levels. Amen. The first level, it involves what the word actually means in whichever language. Inamaanisha hiyo lugha ya kweli, yeah. What it means. It means that the word actually, what it means. Ukweli ama roho huyu wa kweli, the spirit of truth or the truth. Hiyo kweli, the truth. Level ya kwanza ku understand. The kiwango ya kwanza to know it. Ni ujue kwa lugha yoyote ambayo imeandikwa. It is no what for whatever language it has been written with. Muindi akija hapa, when an Indian comes, atamuita roho wa kweli. They will call him the spirit of truth. Muturukana akija hapa, when a Turkana comes here, atamuita roho wa kweli. They will call him the spirit of truth. Na hiyo ndio sababu level ya kwanza. That is why the first level. Kiwango hicho inahusisha, that level involves lile neno, the word. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Ukienda katika koti zetu za hapa Kenya, when you go to our court here in Kenya, ninaweza kukunyang'anya mali zako. I can actually take your things, kwa sababu ya vile wakili wangu atakavyo nitetea. Because of how my advocate will advocate for me. Atatumia sheria. He's going to use the law. Na unajua kwa Kikuyu majina ni mafupi sana. And you know in Kikuyu names are very, kuna nekole manake hoto. There is truth and truth. Yeah. Justice. Truth and justice. Waweza kunyang'anywa mali yako ukitumia justice. Your properties can be taken away using justice. Lakini truth ina remain hiyo mali ni yako. But truth is that those are your properties. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo hata huyu roho wa Mungu, so even the spirit of God, anaitwa roho wa kweli. He's called the spirit of truth. Level ya kwanza, the first level, haijalishi ni lugha gani. It doesn't matter whatever language. Lakini atabaki level ya kwanza ni ukweli. But the first level is truth. Na hiyo ndio level ya Wakristo. And that is the level of Christians. Level ya mtu wa Mungu, the level of a person of God. Anasimama na kweli na hawezi kuondoka. He stands with truth and truth alone. Hawezi kutafuta justice. No justice. Amen. Amen. Kweli asubuhi ya leo ni kwamba, the truth that today in the morning, tumejenga manyumba ambayo tumededicate za kuombea. That we have built houses that we have dedicated for prayer. Justice iko hapo. There is justice there. Lakini the truth, but ukweli, roho wa Mungu alikusudia tuwe hapa. The spirit of God wanted us to be here. Haijalishi kama kuna nyumba. It doesn't matter if there are houses. Lakini ukweli ni ya kwamba roho wa Mungu alielekeza. But the truth is that he led us here.
There are words that Jesus used and they are very hard. He said one time it is very hard for a prophet to be accepted in their home. Is it truth or justice? Is it truth or justice? Is it truth? Or Nema. Is it truth? Truth or justice? It's justice. Are you mixed up? That is what Bukubuku people are. That's truth. Truth. Those of justice. On this side. Truth. That a prophet. Those of justice. We can. Let's move. On this side. It is truth. What Jesus said. It is justice. Wakaraja, thank you. Aha. Here. It's truth. And you guys? Truth. The truth, I'm a just. The truth. Let me tell you one thing. Ignorance is very bad. You don't know what the Spirit of God was making in you. But you are used to this, the prophet minor. But indeed we are seeking for justice. Let us not go to justice. It is far. The cause is too much. That is but the truth of the matter. But ukweli wa jambo. Kutoka, I called people before the government. You are a witness. We started with because I was compelled by that is the truth. That is the truth. We kubali ukatae. Well, either you believe it or not, you lakini justice, tukirudi kihotori. But when you come to justice, ona mokia nagia. Even you are talking. His mind is not okay. Jesus says, no roho amani. But the Spirit of truth. Biblia inasema atakaa ndani yenu. He will indwell now in you. Sikiliza akikunenea. And you will listen to him. Hallelujah. Amen. Level ya kwanza, kiwango cha kwanza. That is the first level. Of understanding contained in the words. Kuelewa ambayo imefanyika kwa mambo. Which is the word of the Bible. Amen. The truth in the Bible you will never eliminate it. The second level involves what the word actually means in whichever language. Yes. We are going to the second level. Understanding the that involves the spirit of truth condemning those God inspired word. Kuelewa ya kwamba the roho ya kweli iko ndani kwa yale kwa maneno ya Mungu yaliyowekwa na pumzi ya Mungu. Yes. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 16. When we read in Matthew 16, inasema nini? What does it say? Sio Mathayo, Timotheo. First or second? Second Timothy. Second Timothy 3:16. The Bible says, All scriptures is God breathed. And it is the ya Mungu. And it is useful for teaching. And it called ni pumzi ya Mungu. And it is used for teaching. Na ni ya muhimu katika mafundisho. Rebuking. Kukemea. Correcting. Correct. Yes. Yeah. Weka laini. And training in righteousness. Na kufundisha ama kumfanya mtu wa Mungu aishi vizuri katika utauwa. Yes. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Hii ndio level ya pili. This is the second level. Ukianza kujua
When you start knowing neno la Mungu yote ambayo imeandikika pale katika Biblia, that all scriptures ni pumzi ya Mungu, it is the breath of God, na ina umuhimu, and it has its importance, unaanza kujua, you start knowing the Holy Spirit of truth dwells in you, that the raw ukweli anaishi ndani yako. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Maana yeye ndiye anakufundisha haya, because he's the one who is teaching you this. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Roho huyu wa kweli, the true, the spirit of truth, Biblia inasema, it says, Yesu akasema atakapokuja, Jesus said when he will come, atawaongoza katika kweli yote, he will lead you to all truth. Kweli yote ni kumaanisha hakuna kitu ataacha. All truth means he will leave nothing. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Atawafundisha, he will teach you, atawaonyesha, he will lead you, atawakumbusha, he will remind you, na hata atawafunulia atakayokuja nyumbani, even to reveal what will come after. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Huyu roho wa kweli, the spirit of truth, huyu roho wa kweli, the spirit of truth, yeye aliyemkuta Yohana katika kizua cha Patmos, went and found John in the island of Patmos, alipokuwa ametupwa ili aliwe na wanyama, when he was thrown to be eaten by animals, na akaanza kumfunulia, and he started revealing, anza kuona sasa kazi ya roho wa kweli, now see the work of the spirit, akamfunulia Yohana, he revealed to John mambo ambayo hayana budi kutimia, and things that were coming. Na ukisoma vizuri kitabu cha Revelation, and when you read in Revelation, ni ngumu sana ku understand unless uwe na roho wa kweli, it is very hard to understand unless you have the spirit of truth. Petro, Peter, na alikuwa ni rafiki wa Yesu na ndiye aliachiwa kanisa, and he was a friend of Jesus, and he was actually left the church, ndiye alikuwa bishop wa kwanza wa kanisa, he was the first bishop of this church. In fact, anafaa kuitwa pope. He should actually be called pope. Sababu pope sijua amedominate kila mahali. Yeah, because the pope dominates everywhere. Lakini pope hawezi kuona Peter. But pope cannot actually compare with Peter. Lakini kuna kitu wanaonyesha wanajua. But there is something they show that they know. Maana yeye anawakilisha Peter. Because he represents Peter. Huyo Peter. Now this Peter, ndiye aliachiwa na Yesu. And Jesus left the church to him. Angalia kondoo zangu. Look my sheep. Lisha kondoo zangu. Feed my lambs. Amen. Amen. Alipotazama maneno haya yaliongewa na Paul, when he looked at the words spoken by Paul, alisema hivi. He said, katika mambo mengi ya Paul, in many things that Paul spoke, kulingana na hekima aliyopewa na Mungu, in understanding that was given by God, mambo yake mengi ameandika ni ngumu sana ku understand kama hujafundishwa. What he has written is hard to understand if you have not been taught. Na hiyo ni kweli kabisa. And that is the truth. Hata sasa hivi, even now, kuna mambo hatuwezi, there are things we cannot, unless roho wa kweli atufunulie, unless we are revealed by the spirit. Maana huyu mtumishi wa Mungu, because the servant of kuna God, kuna mambo mengi alifanya, there are things that he did, na alitayarisha kanisa, and he prepared the church. Na ni Yesu alisema mwenyewe, and it is Jesus who said himself, akamwambia Anania katika ule mji wa mahali alikuwa amepeleka waraka, and he told Ananias when he taken the letter, akaambia Anania, Yesu mwenyewe akaambia Anania, Jesus told Ananias, enda mchukue huyo, go take that person, ni chombo changu, it is my vessel, ambaye nimechagua, that I have chosen, atapeleka ujumbe wangu kwa mataifa, you will preach the gospel to the nation, kwa Waisraeli, to the Israelites, na kwa wafalme, and up to the kings, mambo matatu, three things. Paka Anania akashangaa, Ananias started wondering, anashindwa kwani huyu Yesu anafanya kazi namna gani, is wondering how is Jesus working, huyu wewe Yesu hujui hapo na barua anakuja kutuangalia, you can't know he has a letter to come and kill us. Na Yesu anamwambia najua, lakini huyo ndio chombo. And Jesus is telling him, I know, but he's the vessel. Wewe enda. Go. Akaenda. He went. Akamkuta. And he got him. Na Anania ni mwokovu mzuri sana. Anania was a good Christian. Anaenda anamuita Paul, anamuita Saul, ndugu yako. He called him Saul, my brother. Eh, alimuita hivi. Yeah, he called him Saul, my brother. Ako na haraka. And he has the letter. Anakuja kuangamiza. He's coming to destroy them. Natiga wangu iki kuraka hani. And when I step on you, kuraka dikwa na umeleke wangona hiyo. I don't want you to feel bad. Ogozi yoki, none enyo ndire, na none dero one etiyo. I saw that he's going to support you. Na nitiguro lagete diko shiga nona. And I have observed. Enyo nete. I have seen. No Anania. But Ananias. Arati ito akamwere Saul, my brother. He's telling Saul, my brother. Jesus shura kumire no adu makwe. The Jesus who was revealed to you. Ate okoka amebadilika. He saved his transformed. Amen. Kwa sababu ile huyu roho wa kweli, because the spirit of truth, anakuongoza katika kweli yote, he will lead you to all truth. These levels, kwa hii level, lazima mkristo yote ajifunze. Every Christian has to know. Kitu ya kwanza tumesema, level ya kwanza, the first we have said in the first level, jua lile neno
umeandikika. To know the written word. Ya pili, the second one. Jua na kuamini ni pumzi ya Mungu neno hili. To know and to believe it is the breath of God. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Nakumbuka niliwafunza kuhusu written word and spoken word. I remember I talked about the written word and spoken word. Nilikuwa nikiwafunza logo. I was teaching you the logos and rema. And rema. Hizo ni lugha za kidiolojia. Those are theological terms. Spoken words. The ambayo imeongewa. Na written words. Na ya ambayo imeandikika. Lazima uwe na utafauti. You must know the difference. Na ujue hii inakuja wakati upi na inafanya kazi kwa njia gani. And know where is it applying. Biblia inasema. The Bible says. Yesu yeye mwenyewe aliweza kufundisha. That Jesus himself he taught. Na alipoangalia wanafunzi. And when he looked at the disciples. Na mafarisayo. And the Pharisees. Na Wayahudi. And the Jews. Akaona hawa watu hawaelewi kuunderstand Mungu. He was like, these people cannot understand God. Hata nikiwaambia. Even though I tell them. Bwana asifiwe. Amen. Kumbuka katika shamba la Gethsemane. Remember in the garden of Gethsemane. Wakati mwingine tufanye tu sarakasi. Sometimes let's act. Wamekuja makanga na mienge ya moto. The askaris have come with torches. Na marungu. And rungus. Na mapanga. And spears and arrows. Nakumbuka Petro akianza kupigana. I remember Peter started fighting. Walipokaribia. When they drew near. Nataka ujifanye mmoja wao. I want you to be like one of them. Ujijibu swali hili. And answer yourself. Walipokaribia. When they drew near. Yesu akawauliza. Jesus asked. Mnamtafuta nani? Who are you looking for? Wakasema Yesu. They said Jesus. Akasema niye mimi. And he said I am he. Wakarudi nyuma wote wakaanguka. They drew back and fell down. Wakaanguka tena. Then they woke up. Wakaambia si mimi. He said I am the one. Kama ungekuwa kwa makanga karoti. If you are one of the askaris. Ungeamuka umshike ama ungekuwa umerenga tia. Could you have arrested them? Nisa hii tunatuonyesha hivi. Just that you are saying like this. Because you have the spirit of truth. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Maana hawakuwa na roho wa kweli na mfariji. Because they didn't have the truth and the comforter. They could not be able. Na Yesu alijua hata sisi hatutaweza. And Jesus knew we are not able. Ndio sababu aliwaambia. That's why he told them. Ni vizuri mimi niende. It is good that I go. Kwa sababu nikienda. Because when I go. Roho wa kweli anapokuja. When the spirit of truth comes. Bwana asifiwe. Amen. That God can fulfill in you. Amen. Baba mniongeze. Amen. Acha wakae na declaration yangu. Amen. Nimejaribu mara ya pili. I've tried the second time. Nimeichukua hiyo. I've taken it again. Hii kweli. This truth. Inaachilia vizuri. It is releasing. Wakati Yesu. Alipoweza kuulizwa na wanafunzi wake. When Jesus was asked by the disciples. It illustrates. Inaonyesha. It is elaborating and illustrating. Kuna wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake. There was a time Jesus was with the disciples. Na akaongea na watu. And he spoke with people. Hata wanafunzi wakashindwa na huyu anasema nini. Even the disciples are like, what is he saying? Walipoenda mahali fulani na wakakaa. When they went somewhere and they sat. Badala ya kuuliza Yesu kwa sababu unaongea na parables sisi hatusikii. Instead of asking why are you using parables and not understanding. Wakaogopa. They feared. Wakamuuliza. They asked. Kwa nini bwana hawa unaongeaga tuna parables? Hata sisi hatujui inapita. Why are you just speaking with parables to this and you're not getting it? Yesu akawaambia. Jesus said, mimi huongea na parables, parables na Kiswahili. Mifano. I speak with parables. Naongea na hawa na mifano kwa sababu hawawezi kushika wala hawakubaliwi. Because they cannot understand and it's not even allowed. Lakini nyinyi, but you, huongea na nyinyi kwa sababu mmekubaliwa. I speak with you because you have been allowed. Kujua siri za mbinguni. To know the secret of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hili viwango viwili, those two levels, inaachilia ya kwamba, it is illustrating that, sio wote wanakubaliwa kujua siri za mbinguni. That not all are permitted to know the secret of heaven. Kunakubaliwa ujue siri za mbinguni. Not getting saved that allows you. Lakini wokovu pamoja na ukombozi. But the salvation together with the redemption. Hallelujah.
Amen. Ili uweze kujua siri za mbinguni. For you to know the secret of heaven. Lazima mtu aweze kuwa amekombolewa kabisa. Someone has to be redeemed for real. Akawaambia wanafunzi wake. He said to the disciples. Hiyo ndio sababu mimi huwa hapa na mpaka. That is why I speak with parables. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Matthew 13:11. Matthew 13:11. Hadi 13. This is Matthew 11:13. Okay, this is what the Bible says. That he replied, because the knowledge of the secrets of the kingdom of heaven has been given to you, but not them. Amen. The word have said, the secrets of heaven, zimekubaliwa kujulikana na nyinyi. They have been allowed to be known by you. Lakini sio watu wote. But not everyone. Angalia hapa ndugu na dada. Now I want you to look here. Tumeitwa wengi. We have been called a lot of us. Sasa hivi tuko wengi. Right now we are many. Lakini sio watu watajua. But not all will know the secret. Inategemea your attitude. It depends with your attitude. Inategemea vile Mungu unahusiana na Mungu. It depends how you relate with God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndiposa Yesu anaona haiwezekani. And that is why Jesus saying it is impossible. Wanafunzi kujua hizi siri. The disciples to know the secrets. Mpaka pale Roho wa kweli atakapoachiliwa. Until the spirit of truth will be released. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ndio sababu aliweza kuongea na wao. That is why he spoke with them. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Neno linasema hata waacha bila tarajio. The Bible says he will not leave you without hope. Lakini nitawaacha mkiwa na msaidizi. But I will leave you with a helper. John 16:12-13. John 16:12-13. We are going to read that. The Bible says that I have much more to say to you, more than you can now bear. Verse 13. But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu anaendelea kufunua kwa wanafunzi. Jesus is continuing to reveal to you. Na mambo mengi ya kueleza. I have a lot to tell you. Lakini hamwezi kuyasahihi. But you cannot bear them. Nataka uangalie uzito Yesu aliona. I want you to see the heaviness of Jesus. Anastani ya mwanadamu ni shida sana. Kuelewa for a human is very hard. Bwana asifiwe. Amen. Nitawapa mfano wa mke mwanamke Msamaria. I'm giving you an example of the Samaritan woman. Biblia inasema, the Bible says, huyu mama Msamaria, the Samaritan woman, alikuwa na wanaume watano. He had 5 husbands. Lakini alijua sheria za dhehebu yao. But he knew the laws of the religion. Na pia alikuwa ndani yake kuna chuki. And in him was anger. Ilikuwa hawawezi kutangamana na Wayahudi. They could not mix with the Jews. Na ujue wote ni watoto wa baba moja. And all of them are the children of one father. Wa Samaria na Wayahudi ni watoto wa Yakobo. Samaritan and Jews are sons of Jacob. Walitengana wakati wa kijana wa Suleimani. They got separated when the son of Solomon. 10 tribes wakaenda wakajenga mji wa Samaria. 10 tribes went and built in Samaria. Tribe mbili zikabaki Yuda. And 2 remained in Judah. Kwa hivyo kukawa na Juda na Samaria lakini ni wamoja. So there was Judah and Samaria but it was one. Uadui kabisa. And there was animosity between them. Kwa hivyo huyu mwanamke alipomwona Yesu akija. So when the woman saw Jesus coming, alitambua kwa sababu anaona ni hawa tu. She knew because she knew Jesus a Jew. Na akaweza kumwomba maji. And he asked for the water. Na mama alikuwa hana unafiki. And the lady did not have anything in his heart. Akamwambia unaniomba maji wewe na ni Wayahudi. You are asking for water and you are a Jew. Unajua hatuna uhusiano. Don't you know we don't rhyme? Bwana tusaidie. Amen. Yesu akaendelea akamwambia ndio. Jesus said yes. Yaani kama ungejua ni nani anakuomba maji. But if you know who is asking for water. Wewe ungeniomba. It is you to ask. Akacheka akamwambia wewe na hata huna kitu ya kucheka. She laughed and said, "Where is something to take water?" Utachota na nini? What are you going to do? Ambia maji unachota. She said the water that you are drinking akwisha. It will end. Haitamaliza kiu. The thirst will still be there. Much. But water inaweza kukupa. That I can give you. Hautakuwa na kiu tena. You will never thirst. Akamwambia basi nipe. She said, "Okay, give me the water."
Nafikiria alikuwa ameanza kubadilisha mawazo. I guess she has started thinking. Maana bila inasema alikuwa na watano amepata wa sita. The Bible says she had five, maybe now that was the sixth one. Akamwambia nipe hiyo maji. He said give me the water. Akamwambia basi ndio acha bwana yako. He said go bring the water. Akamwambia sina. He said I don't have. Akamwambia umesema ukweli. He said you have said the truth. Saba hata huyo huko naye watano. Because even the one you have, the fifth one, wako. It's not your husband. Rudi sasa kwa point. Now let us come back to a point. Anajua sheria za Kiyahudi. She knows the laws of the Jews. Anajua hawatangamani. They don't mix. Lakini ana wanaume ngapi? But he has how many? Five. Yameokoka. Is she not saved? Yameokoka kwa dini yao. She served in their life, their religion. Kwa maana gani mwe? Yameokoka kwa dini yao. She served in their religion. Sindio? The religion of Samaritan. Kujua kweli. To know the truth. Na kujua maandiko. And the word. Ni tofauti sana. It's very different. Kuna watu wanajua Biblia hii kuanzia Genesis mpaka mwisho. The people who know Genesis to Revelation. Lakini haiwasaidii kitu. But it is not helping them. Yesu alijua udhaifu na unyonge wa mwanadamu. Jesus knew the weakness of humans. Na hiyo ndio sababu aliweza kuja akiwa ndani ya mwanadamu. And that's why he came as a human. Aweze ku experience the weaknesses zetu. To feel our weaknesses. Na ndipo anasema. And that's why he says. Inanifaa niende ili roho huyo wa kweli aje. It is supposed that I go so that the spirit of truth will come. Akasema akija. He said when he comes. Atawaongoza katika kweli yote. He will lead you to all truth. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wakati tulikuwa tunaongea mahali fulani. There are time we were speaking somewhere. Na tukachukua corona vile ilivyokuja. And we took how corona is. Tukailinganisha na nyakati ambazo Yohana alionyesha. And we actually compared with the days John saw. Zile za tribulation. Tribulation. Nyakati za hatari. Danger times. Kuna watu wataokoka wakati huo. There are people who will get saved that time. Lakini hakutakuwa na amani. But there will be no peace. Tukaanza kuulizana. We started asking. Biblia inasemaje? What does the Bible say? Lazima mtu abatizwe. Someone has to be baptized. Amen. Yes. Hiyo ni kweli ya Biblia. That is the truth of the Bible. Lakini tribulation imekuja. But tribulation have come. Lockdown imewekwa. Lockdown is there. Na nyakati zimeharibika. And times are bad. Kwa nini fikiriaje? What can you think? Wale watakao okoka waokoke wasipobatizwa watakuwa wa Mungu. Those who will get saved and not baptized. Ah, will they be for God? Changamsha mawazo. Will they be? Kwa nini na neno linasema lazima abatizwe? Why and the Bible says they have to get baptized? Hello. Hello. Watafanywa nini baba Miki? What is going to happen? Watakubalika katika ufalme wa Mungu? Will they be accepted? Eh? Takuwa ni ngumu. Should be hard. Mwingine? Another one. Baba Maina. Baba Maina. They will. Give the reason. Esi wamepitia ndani ya moto ya hiyo iko pale mwisho. It is there at the end. Na sisi tunaweza kuwa kwa kubali wameokoka. Wanadamu wakiwa na mwili. Yes. Huyu amedodge. He has dodged. Amehepa hivi. Gulai amepiga gulai kubwa sana. Yes. Hiyo ndio kweli. That is the truth. Yesu alijua hatuwezi. Jesus knew that we are lying. Lakini ukweli wa maandiko ni kwamba. But the truth of the scripture. Sisi kazi yetu ni kuenda kuwahubiria. Our work is to preach. To make them inherit the kingdom of God. Kuwafanya warithi ufalme wa mbinguni. Yeye ufalme. He is the one who owns the kingdom. Amen. Na hii ndio kweli roho wa Mungu amekuja kutupa. And that is the truth the spirit has come. Tusije tukakondemn na kujudge. Not to condemn and to judge. Kwa sababu roho wa kweli atakapokuja. He will tell us what truth. Atakutukumbusha yaliyo neno. He will remind us what was done. Atatupia yaliyo sasa. What is now. Atatufunulia yatakayojiri. He will reveal what to come. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana hatujafika pale. Because we are not yet. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Hatuwezi. We cannot. Kukata kauli. Have an answer. Or judge. Hatujafika. And we are not yet there. Bwana asifiwe. Amen. Tuongoje wakati huo. Let us wait that time. Ikifika tutafuka hiyo daraja. We are going to go over that. Nataka uangalie roho wa kweli kazi gani anakuja kufanya. What is the work of the spirit of truth? Anakuja kututenganisha. He's come to separate us. Hisia na mawazo ya kidunia. We are emotion and of this world. Sababu yumo ndani yetu. Because he is in us. Na ndiye Yesu. And he is Jesus. Atatufunulia. He will reveal. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Ezekiel. Akaambiwa na Mungu. He was told by God. Kapelekwa akiwa ndani ya roho. He was taken in spirit. Akaonyeshwa mafupa. And he was shown bones. Akaulizwa kama mafupa haya yanaweza kuwa hai. Can these bones come back to life? Akaangalia akamwambia.
akamwambia mimi sijui wewe ndio unajua. He looked and said I don't know, you know. Alikuwa na roho wa Mungu. He had the spirit of God. Roho wa kweli hakuja leo. The spirit of truth did not come. Aliishi na hata wakati wa mwanzo. He was there even in the beginning. Akamwambia sauti ile ilimnenea wewe wajua sijui. He said the voice that spoke to him, you know. Kwa sababu kama angesema haiwezi. Because he said no. Anapoambiwa tabiria iwe na nyama na mwili na nyama. So the prophesied to have flesh. Angekuwa ameisha. He would have been finished. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kwa sababu alimwambia alisema wewe wajua. But because he said you alone know. Akaambiwa sasa tabiri. He said now prophesy. Itisha pepo zote zinazovuma nchi. Call upon all the winds. Na akaanza kuona mafupa ikitembea ikitafuta huwa fupa lingine. And he saw bones moving to another. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu huyu roho wa kweli, he calls the spirit of truth, atatuongoza. He will lead us katika hiyo kweli. To the truth. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Mahali kanisa limefika, where the watu wa Mungu, hebu niwaambie, let me tell you, hawezi kuibadilisha. You cannot. Kwa sababu lazima tuende na kiwango hicho. Because we have to go. Bwana atusaidie. Amen. Kati yenu hapa beyond, ulikuwa na ubishi katika keyboard, there was confrontation. Lakini siku ya leo umekubali. Because today it's okay. Kwa nini ubishane alafu baadaye ukubali? Why should you conflict? Ni vizuri kuwa kama Ezekiel, umwambie Bwana ikiwa ni wewe, mapenzi yako yatendeke. Your will be done. Maana roho wa kweli atakapokuja, atatuongoza kwenye kweli yote. Haleluya. Atakuongoza, ataniongoza. Will lead you and me. Hakuna mtu atapotea. None of us is going to get. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Nataka kutabiri na kunena juu yako. I want to prophesy. Hautakwazwa na jambo lolote. Unaona Bwana yu ndani yako. Amen. Kuongoza katika kweli yote. Amen. Asifiwe. Amen. Ili tumuongoje Bwana yetu Yesu Kristo. Wait upon Jesus. Hallelujah. Amen. Akija usiku, when he comes at night. Akija jioni, comes in the evening. Akija asubuhi, in the morning. Umeongozwa na kweli. You are led by the Spirit. Pokea katika jina la Yesu. Amen. Yohana 14:6. John 14 and verse 6. Naenda kwa haraka sana. We are going in a hurry. Inasema hivi. What does it say? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu anakiri. Jesus is confessing. Anasema mimi ndimi njia. He says I am the way. Kweli na uzima. The truth and the life. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa turudi kwa roho wa kweli. Let's now go back to the spirit of truth. Mimi ndimi njia. I am the way. Kweli. The truth. Na uzima. And life. Bwana asifiwe. Amen. Na hii ndio sababu wakati mmoja niliwaambia. And that's why sometime I told you. Dhambi ya kifo. The sin of death. Ni kumkana Yesu. Is to deny Jesus. Jaribu sana usijaribu kumkana na kucheza na Yesu. Try not to joke around with Jesus. Yeye mwenyewe amesema. He has said it. Mimi ndiye njia. That I am the way. Hauwezi kufika pale popote bila mimi. You cannot go nowhere without me. Mimi ndiye kweli. I am the truth. Ni roho huyu wa kweli anatuongoza hadi katika kweli yote. It is the truth that leads us to heaven. Mimi ndiye uzima. I am life. Kwa hiyo hauwezi kuwa na uzima kama upiti kwangu. You cannot have life even you must go through me. Bwana asifiwe. Amen. Mimi ndio I am the way. Way, the truth. I'll see. And the life. Bwana asifiwe. Amen. Sasa niukie John. Now I go against John. Na yule yako ndani yake. And whoever is in him. Ni njia. Is the way. Ni kweli. Is the truth. Ni uzima. And life. Na mimi sina. And I don't have. Na ninataka huyu aliye ndani ya John. And I want whoever is in John akae ndani yangu. To live in me. Awe njia. To be the way. Kweli. The truth. Na uzima. And life. Itawezekana? Is it possible? It's not possible. Lazima hapa tuangalie vizuri. We must be careful. Nani ni njia? Who is the way? Jesus. Nani ni njia? Who is the way? Nani kweli? Who is the truth? Nani uzima? Life. Paul alipofika pale. When Paul got there. Alisema sitaki mtu akunisumbua sana. He said I don't want anyone to disturb me. Hata nimewekwa alama. I have the marks. Unajua nyakati za Paul alihudumu na shida nyingi sana. In his era he served with a lot of problems. Kwa sababu ya shida ya kutokuwa na kweli. Because of lack of truth. John here 14:17. The same John 14:17. The Bible says that the spirit of truth, the world cannot accept him, because it neither sees him nor knows him. But you know him,
for he lives with you and will be in you. 18, I will not leave you as orphans, I will come to you. 19, before long, the world will not see me anymore, but you will see me. Hallelujah. Because I live in you and you also live in me. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Nataka uangalie hapa ndugu. I want you to take here. Huyu Yesu, Jesus, ananishangaza sana. He amazes me. Unajua hii ni secret. This is a mystery. This is a mystery. It's a secret. Anasema, he said, sitawaacha yatima. I will not leave you orphan. Kitambo kidogo naja kwenu. Yeah, in a little bit I'll come to you. Maana huyu Yesu ama roho wa kweli. Because Jesus or the spirit of truth. Kwanza kabisa walimwengu walimkataa. Initially the world forsake him. Je, wajua hata Wakristo wanamkataa. Don't you know even Christians are refusing him? Hebu fikiria. Now think here. Unajua nguvu na uwezo wa jina la Yesu. The power and the authority of the name of Jesus. Unajua? Do you know? Je, umewahi ku experience? Have you ever experienced? Uweza na nguvu katika jina la Yesu. The power and authority in the name of Jesus. Biblia inasema hata nguvu za kuzimu. The Bible says even the power of hell. Zinatetemeka. They tremble. Huyu Yesu, this Jesus. Yeye sasa roho wa kweli. He is the spirit of truth. Na anasema atakaa ndani yetu. And he says he will dwell in us. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Wanafunzi hawangeweza kujua. The disciples could not understand. Hata alipoambia hivyo, even when he told them that, waliulizana. They asked. Atemesema? Ati what does he say? Ati what? Anaenda na rudi tena. He's going and then he's coming back. Ni anaenda wapi? Where is he going? Huyu anasema nini? Mnajua sana nichanganya. What is he saying? Yesu akaangalia akaona hawa hawatajua kitu. Jesus knew they are not going to understand it. Maana ya kweli hii, because the reality of the truth, hawangeweza, they could not, hawangeweza kujua the intended meaning ya Yesu Kristo. They could not know the intended meaning of Jesus Christ. Tumeishi miaka kila mtu ameishi. We have lived whatever years you have. Hiyo miaka ni mzuri sana. It's good years. Lakini kuna kitu nataka kukwambia. And there is something I want to tell you. Yawezekana hata sasa hujajua hiyo kweli. It is possible up now you don't know the truth. Hebu turudi. Let us go back. Nyuma kidogo. A little bit. Unabatizwa kwa jina la Baba. You are baptized in the name of the Father. Na Mwana. Of the Son. Na Roho Mtakatifu. Of the Holy Spirit. Majina tatu. Three names. In fact, hata kuna wakati nilienda ubatizo moja. There is Sunday I witnessed one baptism. Na nilienda tu niweze kuona kama ni kweli. I just went to see if it is true. Unabatizwa unawekwa kwa maji unatolewa. You are baptized, drawn in water and then you come out. Hiyo inakuwa ni baba. That is father. Unarudishwa tena ya pili unatolewa. You have to get back the second time. Hiyo inakuwa ni mwana. That is son. Unarudi sasa ya tatu. The third time. Hello. The spirit. Moto dake goroka. Can't you go mad? Nimo zoroke hapo. Can go nuts. Sio ni understand it. That is understand. Si walisoma Biblia. They read the Bible. Si Biblia inasema jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. It says the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Kumaanisha kuna miungu mitatu. It doesn't mean there are three gods. Hello. Hello. Hata nyanyi mmechanganyikiwa. Have you floated? Mmechanganyikiwa. Are you lost? Yesu akaona hawashiki. Jesus saw that they were not understanding. Na ni kweli hawakuwa wanaunderstand. They were not comprehending. Hata kama ni wewe, even if it was you, niwaambie ninaenda. I tell you that I'm going. Lakini kitambo kidogo ninakuja kwenu. And in a little bit I'm coming. Na sasa ninaenda wapi? And where are you going then? Hii kweli, this truth, ninataka ingie ndani yako ndugu na dada. I want it to sink in you. Ya kwamba huyu roho wa kweli, that the spirit of truth, dunia kabla haijaumbwa, before the world became, alikuwa, he was Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jesus Christ the Son of God. Aliambia Wayahudi, he told the Jews, kabla Ibrahim kuzaliwa, before Abraham was, I am, nilikuwa. Bwana asifiwe. Amen. Na sasa hivyo alikuwa na miaka kama 30. And at that time he was like 30 years old. Na Abraham alishakufa kama miaka 900 ama 1000. And Abraham had died over 1000 years. Hata wewe sinaona huyu ana na michezo. It's a joke. Hivyo ndivyo neno la Mungu lilivyo. That is how the word of God is. Vile unavyojua sivyo. How you know it's not. Lakini vile neno la Bwana linavyosema ndio kweli. But what the word says it is. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Yesu akawaendea wanafunzi wake. Jesus spoke to the disciples. Akawaambia, and he told them,
It is good that I go. I want to repeat that 17. Sitawaacha ninyi yatima naja kwenu. Bado kidogo kitabu kidogo ulimwengu haunioni tena bali ninyi mnaniona. Ni kwa sababu mimi ni hai nanyi mimi ni hai ninyi nani mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu nani ndani yangu nami ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka uangalie. I want you to look here. Vile Yesu aliangalia na akaona ni vigumu sana kuunderstand. How Jesus knew that it was very hard kushika. Hebu endelea hapo kuanzia 20. From verse 20. On that day you will realize that I am in my Father and you are in me and I am in you. Whoever has my commands, that is 21, and keeps them is the one who loves me. Hebu leta hiyo maji hapa karisi. Water karisi. Biblia inasema, the Bible says, siku hiyo, that day. Siku hiyo ni siku gani? Which is that day? Nani anaweza kuniambia siku hiyo? Who can tell me which is that day? Nani anaweza kuniambia siku hiyo ni siku gani? Who can tell me when is that day? Nataka kuona kama kweli inawaongoza. I want to see if it is leading you. Nani anaweza kuniambia siku hiyo ni siku gani? Who can tell me when is the day? Who? Okay, who can help me? When Jesus will be revealed. Who else? That day. Who else? In the day of resurrection. Who else? Sinaona hata saa hii kweli bado haijaingia. It has not sent in you. Siku hiyo, that day. Hebu rudia vile nimesema. Acha nikutie na Kiswahili. Okay, so hili Kiingereza inawasumbua. Maybe you're not understanding in English. Siku ile ninyi mtatambua nani? Who? Wanafunzi, the disciples. Wanasifiwe. Amen. Ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu. Nani ndani yangu, nami ndani yenu. Amen. Siku gani hiyo? Which day is that? Siku ya kujua kweli. Bwana asifiwe. Tutakapoongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa kweli. Hallelujah. Amen. Tuweze kujua kweli. Know the truth. Siku hiyo. That day. Hallelujah. Amen. Tutajua ya kwamba. We shall know. Mimi ndani ya Baba yangu. I in my Father. Ninyi ndani yangu. And you in me. Nani? And me in you. Amen. Amen. When we shall know the truth, kweli itakayotutoa katika utumwa. The truth that will liberate us from. Yesu Kristo ndiye njia. Jesus Christ is the way. Yeye ni kweli na uzima. He is the way and the truth. Anasema, and he says, siku hiyo, that day, mtajua, you will know, mimi ni ndani ya Baba. In my Father. Ndani ya nani? In my Father. Bwana asifiwe. Amen. Mimi ni ndani wa nani? I am Baba. In my Father. Na nyinyi ni ndani yangu. You are in me. Bwana asifiwe. Amen. Tumebakisha moja. One. Malizia. The third one. Malizia. Tumesoma saa hii. We have just read here. Na Yesu. And Jesus. Ndani yetu. In us. Ningapi hii? How many? Ningapi hii? Tatu. Ati moja. Ningapi hii? How many? Woga. Ngapi hii? Baba, the Father, Mwana, the Spirit, me, the Son, and my Son. Bwana asifiwe. Amen. Na yeye ndani ya mimi. Si ni moja. Si ni kweli. This is truth. Sasa unaitenganisha ikwe tatu iko hapo. Why is separating? Wewe hata uone imeshikana chini. Can you see they are one?
town. Let us repeat. I cannot go fast. Easy. Now let me read. Siku hiyo. That day. Siku ya kujua. Wait to know the truth. Situ meokoka. Yes. Sidio tumeokoka. Yes. Nani aliumba dunia? Who created the world? Nani aliumba dunia? Who created the world? Simujibu mara moja. Nani aliumba dunia? Mungu alikuwa ni nani? Roho. Bas. Sasa tumefika. Now we are there. Kwa hivyo Mungu aliumba dunia na Mungu ni Roho. Sidio? Yes. Roho huyu, this spirit, akaingia kwa Maria akakuwa, akatoka akiwa na mwili. He went in Mary and came with body. Huyo roho, the spirit, akaitwa Emmanuel. He was called Emmanuel. Jesus Christ our Lord. Jesus Christ, yes. Amen. Yeye amesema, he has said, mimi ndiye njia, I am the way, mimi ndiye kweli, I am the truth, mimi ndiye uzima, and I am the life. Amen. Amen. And what are we talking about? Roho wa kweli. The spirit of truth. Siku hiyo mtakayojua kweli. And then you will know the truth. Mtajua vizuri. You will know well. Mimi ndani ya Baba. In the Father. Baba ndani yangu. Father in me. Wewe ndani yangu. You in me. Na mimi ndani yako. And me in you. See. Pentecost. The Pentecost. See, I vanish. He vanished. Bila inasema. Bible says. Na mimi najua nyinyi mliwasoma. And I know you are readers. Wakamtazama akachukuliwa na wingu. They looked and he was taken by the cloud. Unajua anasemanga alienda juu. Hakuenda juu. He said he went up. Ali vanish. He just vanished. Ili ajiandae kuja. To prepare to come. Maana anataka kuja ndani yako. He wants to come in you. Ili akiwa ndani yako wewe utakuwa ndani yake. In you, you will be in him. Waefeso 2:10. Ephesians 2:10. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. The work of God. Tumeumbwa. We are created. Ndani ya nani? Him. Ndani ya nani? Ya Yesu Kristo roho wa kweli. In Jesus Christ the spirit of truth. Kufanya nini? To do what? Matendo. Amen. Kanisa na Baba. Amen. Good thing that Father prepared. Hallelujah. Wewe sasa huko ndani ya nani? Who are you? Yes. Siku hii ya leo. Today. Umeanza kujua. You've started to know. Wewe huko ndani ya Jesus is wako ndani ya Baba. Jesus is the Father. Baba ni roho. The Father is the spirit. Roho wa kweli. He is the spirit of the truth. Kwani kuna roho mbili? There are not two. Roho wa kweli. He is the spirit of truth. Aliishi kule majini. That juu ya maji. He was one as it is. Amen. Kwa hiyo is no longer three. No three. But one. But one. Maige. Maige. Hadi ya biashara hii. When you go to the business. Wako. When you go. Adende ino hapa kuna nane kuma. Corruption. He tells me. Haka. Go up. Haka uma. Wakati wote mwili. You are just there. Yes. Kama na kidina ka wewe. Hiyo ndio na mashia zake. Yes. Watoro ni watoro na theory ya. Because it's your flesh. Lakini akiwa ndani yetu. But where is it? Kwa jua kweli. You know the truth. Bwana asifiwe. Inatutoa kwa utumwa. We are no longer slaves. Hatuko. Tuko watu ya free. Tumia wewe. He's new, he's in the others. Because the world cannot see. Amen. I am coming to you. When the spirit of truth will come, he will live in you. He will lead you. Katika kweli yote. Your truth. Hallelujah. Amen. Kweli yote. The whole truth. Umeanza kuijua leo. Atakapo funuliwa. Bwana asifiwe. Atatoka sasa. He will come out. Bwana asifiwe. Yes. Ili aende akuja akiwa mfalme. To go and come back. Sasa hivi unambeba. Now you are carrying him. Yeah. Ako ndani yako na uko ndani yako. He's you and he's you and him. Na atatoka amebakisha moja. And he will live. Ili aweze sasa kuja akiwa mfalme. To come as a king. Atakuja akiwa judge. He will come as a judge. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Nani ame float? Who has lost it? Mmeshika. Kwa hivyo siku hii ya leo, so today, maana tumeanza kujua roho wa kweli ni nani? Because we have started to know who is the spirit of truth. Roho aliye ndani ya Baba. Who is in the Father? Ni roho aliye ndani ya Mwana. Is the Father in roho the Son? Roho wa kweli. And in the spirit of truth. Roho yule yule. It is the same spirit. Kisha jua. But we know. Tutaanza kujua maandiko. We shall start to Bwana asifiwe. Amen. Tutaweza kujua ukweli. We shall know the truth. Katika Wakorintho wa kwanza 2:6-14. 1 Corinthians chapter 2. Paul aliweza kuelezea zaidi. Paul explained further. Alisema nini? Hebu soma. Chapter 2 verse 6 to 14. This is what the Bible says.
The punishment inflicted on him by the majority is sufficient. Now, instead, you ought to forgive and comfort him, so that he will not be overwhelmed by the excessive sorrow. I urge you, therefore, to reaffirm your love for him. Another reason I wrote you was to see if you would stand the test and be obedient in everything. Verse 10. Anyone you forgive, I also forgive. And what I have forgiven, is there worse anything to forgive? I have forgiven in the sight of Christ for your sake. Verse 11. In order that Satan might not outwit us, for we are not unaware of his schemes. Verse 12. Now when I went to Troas to preach the gospel of Christ and found that the Lord had opened a door for me, I still had no peace of mind because I did not find my brother Titus there. So I said goodbye to them and went on to Macedonia. Verse 14. But thanks be to God, who always leads us as captives in Christ's triumphal procession and uses us to spread the aroma of the knowledge of him everywhere. For we are to God the pleasing aroma of Christ among those who are being saved and those who are perishing. Verse 16. Walakini iko hekima tusemayo katika kati ya wakamilifu. Ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu alianzimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawajui hata moja. Maana kama wangalijua, wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu, lakini kama ilivyoandikwa. Mambo ambayo jicho... Roger, sasa hapo. Yes. Yako ulisema gani? 2016. 2014. Yes. Yes. Biblia inasema... The Bible says... Hekima ambayo tunainena. The knowledge that we speak. Ama Paul alikuwa aki... Nenea kanisa. Or when Paul was speaking to the church, alisema ya kwamba, he said that iko hekima tunenayo kati ya watakatifu. There is the wisdom that we speak among the mature. Ila si hekima ya dunia hii. But not the wisdom of his age. Wala ya hao wanaoitawala dunia hii. Or the rulers of this age. Wanaobatilika. Who are coming to nothing. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile. Yeah, katika siri. But we declare the wisdom of God in misery. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Angalia neno hili ukweli. Now look this word, the truth. Yesu anasema, Jesus is saying, Roho wa kweli ajapo atawaongoza katika kweli yote. When the spirit of truth comes, he will lead you to all truth. Paul anaelezea hekima ya neno la Bwana. Paul is saying about the wisdom of Jesus. The world people cannot understand. Hekima ya neno la Mungu. The wisdom of the world. Maana hutambulika na wale ambao wako katika neno la Bwana. Because it is revealed to those who are in the word of God. Tunasoma wa Korinto wa kwanza. 1 Corinthians 2 aya ya 6 kwenda 14. 2:6-14. Anaelezea ni hekima ya aina gani. He is telling what kind of truth. Na anaendelea akasema aya ya 3. And he said the 7 verse. Ya 7. The 7. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii neno liliwekwa siri. This word was a mystery. Na ikiwa hautakuwa na roho wa kweli, and if you not have the spirit of, hautaweza kulifahamu. You will not understand. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Lakini imefunuliwa nyakati hizi. But it has been revealed. Kwa sababu Mungu ana haja na wewe na mimi. Because God has an agenda. Anajua yale yatakayotokea. He knows what is coming. Anajua ni kweli peke yake itakayokukomboa. He knows it's only the truth that will liberate you. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Kwa hivyo hili neno ni siri. So this word is secret. Na nipoza Yesu anasema, that's what Jesus is saying. Nisipoenda roho wa kweli hata. If I don't go, the spirit of truth will not come. Asipokuja hapo hamwezi. And if he doesn't come, you are not able. Hamtaweza kufahamu. You are unable to understand. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Lakini akija, but when he comes, atawaongoza, he will lead you katika kweli yote. To all truth. Angalia Paulo anasema nini. What is Paul saying? Sisi twanena, that we declare hekima ya Mungu, God's wisdom, ambaye dunia hii, that this world
Haiwezi. It cannot. Bwana asifiwe. Amen. 9. No, 8. Ambayo wenye kuitawala dunia hii hawajui hata moja. Maana kama wangelijua wasingemsurubisha Bwana wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawakujua hii siri. They didn't know the secret. Hawakujua. They did not know. Ma Paul anasema, Paul is saying, kama wangejua, if they knew, hawangemsurubisha. They could not have crucified Bwana wa utukufu. The Lord of Roho wa kweli. The Spirit of truth. Mungu pamoja nasi. God with us. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Masihi. Messiah. Bwana asifiwe. Amen. Hawakujua. They did not know. Amen. Amen. Mungu atusaidie sana. Amen. Ni wakati Mungu amefika atufunulie. It is a time that God is revealing to us. Ili tuweze kujua hii kweli. To know the truth. Soma 9. 9. Whoever, as it is written, however, as it is written, what no eye has seen, what no ear has heard, and what no human mind has conceived, the things that God has prepared for those who love him. Hallelujah. Amen. Paul aliweza kuiona. Paul saw that. Huwa tunaimba. We sing. Tunaimba vizuri sana. We sing so good. Maudu matale mono, maudu matale maiguo. Amen. Moge ya zeye ili ameuke nae. Ni mambo gani hayo huwa tunaimba? What are those things that we sing? Angalia ni hekima ya neno la Mungu iliyo katika siri. It is the wisdom of God that is in mystery. Hakuna mambo mengine tumewekewa. Nothing else we have been. Lakini siri ya Biblia. But the secret of the Bible. Siri ya neno la Mungu. The secret of the word of God. Biblia inasema. It has said. Na ukisoma vizuri inasema hivi. When it has said. Paul akasema. Paul said. Siri ambayo tunaiongea. The secret. Watu wa dunia hii hawaijui. The people of this world. Hawaitambui. Maana kama wangeitambua hawangemsulubisha Bwana wa utukufu. But God is revealing to us. Amen. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Mambo ambayo hayajaingia katika mawazo ya mwanadamu. The things that have not come to us as the spirit. The mind of human. Ndio Bwana ametuwekea. Are the things that God has prepared for us. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Haya ndio mambo ambayo tunayatazamia. These are the things that we look for. Kujua siri ya neno. To know the secret of the word. Paul akasema. Paul said. Tunanena mambo ya siri. We are la Bwana. We are speaking the things of secret of God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ambayo ilifichwa dunia. That was hidden the word. Mambo ambayo huwa tunaimba. What we sing. Ndio mambo ambayo tutayakuta mbinguni. All the things we get in heaven. It is the revelation of the word of God. Ni ufumbuzi wa neno la Mungu. Kujua huyu roho wa kweli yumo ndani yako na anaishi ndani yako. To know the spirit of truth lives in you. Kujua huyu roho wa kweli ni Kristo mwenyewe. To know the spirit of truth is Jesus. And that's why neno linasema. That's what the Bible says. Usimkadhabishe roho wa Mungu. Do not anger the spirit of God. Maana roho wa Mungu ni Yesu. Because the spirit of God is Jesus. Paul akasema. Paul said. Mambo ambayo tumewekewa. The things that we have been promised. Tumeahidiwa. We have been promised. Hayajaingia ndani ya masikio. They have not gone in our ears. Wala jicho. Nor eye. Hijaona. Have seen. Bwana asifiwe. Amen. Haya mambo yanatuwezesha. These things enable us. Kusema la. To say no. Kwa jambo lolote ambalo si la Mungu. To everything that is not. Kusema ndio. To say yes. Kwa jambo lolote ambalo ni Mungu. To all that we see. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Na inatuwezesha. And it is made. Kunyenyekea. To humble. 1 Peter. 1 Peter. 1:18 to 20. 1:18 to 20. Naona wengine wanalala. Others are sleeping. Unajua si kibaya. Not so bad. Unajua hapa kuna neema. There is a lot of grace. Yeah, 1 Peter chapter 1:18 to 20. The Bible says, "For you know that I was not with perishable things such as silver or gold, that you are redeemed from the empty way of life, handed down to you from your ancestors, but with the precious blood of Christ, a lamb without blemish or perfect defect." Jina la Bwana lisifiwe. Amen. That is 19. Verse 20. He was chosen before the creation of the world, but was revealed in these last times for your sake. Hallelujah. Amen. Neno hilo nataka ushike vizuri. I want you to get that clearly. Hebu isome kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili verse 18 to 20. This is what the Bible says. Enyi watumishi, watiini Bwana.
nani mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya dhamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa, yani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Hii ndio siri. This is the secret. Alifunuliwa mwisho kwa ajili yetu. He was revealed lastly because of us. Alikuwa kabla ya misingi ya dunia. He was before the foundation of the world. Manabii waliweza kutabiri kuhusu Yesu. The prophet prophesied about Jesus. Ukisoma vizuri aya ya 8. In verse 8. Inasemaje? What does it say? Wakorintho wa kwanza. First Corinthians. Verse 9. First Corinthians. Chapter 2 verse 6, but now 8. The Bible says, none of the rulers of this age understood it, for if they had, they would not have crucified the Lord of glory. God bless you, Stephen. Amen. Tusome Isaiah 69. Isaiah 64. Mishikanisha. And then we combine it. Chapter? Verse? 64:4. This is what the Bible says, Isaiah 64 verse 4. Since ancient time, no one has heard, nor ear has perceived, nor eye has seen any God beside you, who acts on the behalf of those who wait for him. Amen. Amen. Paul aliweza kushikanisha maneno yaliyonenwa na Isaia miaka mingi kabla ya Yesu. Paul combined all those including what Isaiah spoke. Na hekima aliyokuwa akiona Isaia, and the wisdom that Isaiah saw. Biblia inasema, the Bible has said, manabii waliotabiri kuhusu Yesu Kristo, that the prophet that prophesied about Jesus, na nyakati zetu, and our times, walikuwa wakitamani, they were eagerly waiting, kuona hii inanenwa ni ya wakati gani, to see is this spoken, when is it, mpaka wanaishangilia, they were celebrating, wanasema heri tungekuwa nyakati hizo, they say we wish we were there, waliishangilia, they were celebrating, mambo ambayo hayajaonekana, the things that are not be seen, mambo ambayo hayajaona na macho, that has not been seen, ambayo yamewekewa wateule, wanaenda kuhusu Yesu Kristo kabla ya misingi ya dunia. Speaking about Jesus. Neno linasema imefunuliwa kwetu. It has been revealed now. Siri, the secret ya kumjua Yesu. To know Jesus. Hawezi kumjua na mwenzako. You cannot know with your friend. Wewe peke yako ujitahidi. It is individual. Uweze kujua wewe Yesu ni nani. To know who is Jesus. Roho wa kweli. And the spirit of truth. Ako ndani yako. He is in you. Ako ndani yangu. He is in me. Falme za dunia hazikuweza. The kingdoms of the world are not. Manabii hawakuwezeshwa. The prophets could not know. Walikufa. They died. Bila kujua siri hii tunasema leo. Without knowing what was. Lakini walitamani. But they eagered. Biblia inasema walikuwa wanaisherehekea. They were celebrating. Na walichunguza. And they researched. They continued searching. They continued searching. Roho wa Mungu anasema nini kuhusu siku hiyo? What is the spirit saying about that day? Anataka kuona vizuri. He was saying good. Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Leo ukipewa green card. Today when you are given a green card. Ukipewa sasa hivi. If you are given right now. A green card. Ya kwenda America. To go to America. Ama kwenda UK. Or in the United Kingdom. Uambiwe ni Monday. Or you are told it is tomorrow. Leo hautalala. You cannot sleep. Amen. Amen. Na utaamuka kama safari nane. You'll wake up like 8 times. Na ukilala unaota ukiwa kwa ndege. When you sleep you'll see in the plane. Unaanza kuangalia unasema sijui ndio uwanja nilisikia naitwa sijui Heathrow. You start saying this is the Heathrow. Yaani unaanza kuota. You start dreaming. Manabii walikuwa wakitamani kuona. The prophet was eager to wait. Walitabiri habari hii tunanena leo. They prophesied what we are speaking today. Walishangilia. They were celebrating it. Alafu wanakufa bila kufika. And then they died before. Lakini walikuwa wakiona. But they could see. Na wanatamani na heri tungekuwa siku hiyo. And desiring to be there. Hata ni sisi ambaye hatujali. Now it desires to be there. Tusaidie sana. Amen. Isiwe hivyo ndani yetu. Hallelujah. Tunafaa kujua Mungu ametupenda. We should know. Ametufunulia siri hii. Which is things that have not come into a human mind, or the eye seen, or the thoughts to ponder, that Jesus, he has been revealed in our time. He is in me. I am in him. He is in the Father.
kweli. He is the spirit of truth. Roho wa uzima. The spirit of hallelujah. Amen. And he is the way. Isaiah akanena kuhusu hayo. Isaiah spoke about that. Hiyo hekima ni ya juu sana. That wisdom is of a higher ranking. Mambo ambayo Mungu ametuandalia watakatifu. What things that God has put for the righteous. Yale anaenda akitufunulia. It is the things that is revealing to us. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Katika John 14:10 and 11. This is a repetition, John 14:10. Ataenda kusoma, atasoma hapo. Go and read on your own. Yes, akaambia wanafunzi. Jesus told the disciple. Aminini, believe. Niko ndani ya Baba. I am in the Father. Na Baba ndani yangu. And the Father in me. Bwana asifiwe. Amen. Nani mtakuwa ndani yangu. And you will be me. Amen. Hallelujah. Just believe. Just believe. Amini. Amini. Amen. Amen. Peter. First Peter. The same First Peter 1. Aya 11. 11. First Peter 1:11. The Bible says, Wakatafuta ni wakati gani? Ni wakati gani walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi. Sisi sasa. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ilivyoonywa na iliyoonywa na roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hao. Hawa ni manabii ambao tumesema. These are now the prophets that you are saying. Waliona kila kitu ambacho kilifanyika kwa ajili yetu. They saw everything that happened for our behalf. Walienda kuonyesha mateso. They saw the beatings. Na wakaambiwa. And they were told. Haya mateso Yesu Masihi atapata kwa ajili ya hawa watu. All this suffering you get because of these people. Bwana asifiwe. Amen. Wakatamani. They desire. Wakaanza kufikiria. They started thinking. Ni wakati gani huu? What time is this? Na ujue ni wakati huu wetu. And it is now this time. Wakati wako ndio. It is your time. Wakati huu. It is this time. Unafaa kujua. That is to know. Siri za mbinguni. The secret of heaven. Na Bwana lisifiwe. Hallelujah. Manabii wakaanza kutafuta. The prophets ni wakati gani? What time is it? Ni masaa gani? What hour? Ni siku gani? Which day? Roho aliyekuwa ndani yao. The spirit was in them. Alikuwa akiona. That he was seeing. Sababu nyakati zetu zilionekana. Because our times were foreseen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui ndugu na dada. I don't know. Unafikiriaje? What you are thinking? Ama tu umekaa pale. Imekuwa kawaida. Or it is just normal. Unajua Ezekiel? You know Ezekiel? Na wakati mmoja. One time. Alinenewa na Mungu. God spoke to him. Kaambiwa. He was told. Hawa watu. These people. Watakuja. They will come. Kwako. To you, atakaa mbele yako. You will sit in front of me. Kama ni watu wangu. You just be like my people. Hata utasikiliza kama ni watu wangu. Like how you are here. Hawatasikia kitu. But do not get anything. Unajua sijui wewe umekaa pale. I don't know when. Maana uko hapo unaisikiliza. Because you are there listening. Kama hilo sizo nyakati za Ezekiel. If it, like the type. Swali langu ni moja. My question is. Ni nini kiko ndani yako ama ni nini ndani yako? What is in you? What is kweli hii ambayo inafunuliwa? Using this truth that has been revealed. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nani anasikia kama kuna kweli inafunuliwa? Who is feeling like there is nani truth? Nani kuna kitu Mungu ananenea roho yake? There is speaking. Inua tu mkono kwa sababu kuinua ni ishara nzuri. Just show up. Ile kitu mbaya ni kupretend. Yes. Nini unahisi? Asante barikiwa. Thank you. Nini unahisi? What are you feeling? Nini unaanza kutafakari? What are you thinking? Umeanza kuona mambo ambayo tuliahidiwa. Can you see what was promised? Umekaa kama manabii. I don't know if you are a prophet. Zamani. That ikafika. This day. Lakini hawakufika. But did not get there. Lakini sisi tumebahatika. But we are fortunate. Ambaye tumefunuliwa. We have been revealed. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Roho wa kweli wa Mungu awafunulie siri za mbinguni. The spirit of the Lord will be kwa neema nyingi. Yes. Siri mweze kuijua kweli. Yes. Sae kweli waongoze hadi mbinguni. Amen. Maana hatuwezi bila Roho wa kweli. Amen. Roho wa kweli yu ndani yako. Yes. Roho wa kweli yu ndani yangu. Hallelujah. Roho wa kweli ni Yesu Kristo. Yes. Ako ndani ya Baba. He is in the Baba. Baba ndani yake. Hallelujah. Amen. Sisi tuko ndani yake. And we are in him. Amen. Amen. Tusimame sisi. On our feet. Amen. Good. Wakati mwingine ni vizuri. Sometimes it is good.
ukisikia neno limeanza kukunenea, when you hear that the word is speaking to you, unikaribisha ile neno, you start welcoming it. Amen. Amen. Ninajua neno mahali imefikia kuhusu roho wa kweli. I know where the word has reached to you about the spirit of truth. Imekunenea maana mimi nilielekezwa na wewe ukaendelea kuchambua. It has spoken to you because I was directed and you come. Unaweza kuwa mahali pale na ungetamani. You would want. Oh,
Yeah.
Hallelujah.